Mapenzi yanaotesa moyo sana, mapenzi yanaumiza roho sana, njoni poze roho, njoni umize, acheni umize, njoni unipende sana, I love you. Aye. Mambo, nakusalimia. Mambo, namsalimia nani? Mambo, mambo bado kama chege wa Temeke. Sambona, mambo bado kama chege wa Temeke. Sambona. Yaani wewe hapo mimi unanichangaza. Wewe hapo kwa tumefuata nini wewe hapo? Wakati wewe kila siku ukikufuata mimi unaniletea mapozi. Mwenye leo nakuletea mapozi vile vile kama uzuri mwenyewe mzuri kwa taarifa yako saa. Ushakuchoka. Bwana, acha nayo mambo. Mimi mwenyewe nimetoka zangu huko. Nikaona tembea tembea, nikaona nije nikusalimie. Msalimie, msalimie nani? Mi hapo kwa taarifa yako hata miaka 18 bado sijafikisha kwa taarifa yako. Sasa nikwambie mimi hapa mdogo tena, tabia yako nikwambie ukweli nimechoka. Umeoteza sana moyo wangu nakwambia. Yaani mimi moyo wangu umetezeka kwa ajili yako. Mimi usiku nalala na kuota wewe. Kwa taarifa yako mama anipikia chai kwenye chai na kuona wewe. Bwana, mimi nimekwambia acha nayo mambo. Mwenye nimetoka zangu huko. Niko nimeenda hospitali. Nikapima magonjwa mengi mengi. Sasa wakati narudi nikasema nikatafakari wewe. Nikaona inafaa tu niwe na wewe. Nipende wewe. Ana umetoka hospitali kupima. Uje uniambie unipende mimi. Unafikiri mimi sijui? Wewe nakumbuka miaka 19 mimi nakufuatilia wewe tu kwenye mapenzi. Nimekufuatilia kwenye mapenzi. Kila siku nakufuata wewe. Mara ya kwanza umeniaibisha, mara ya pili nimekufuata ukaanza kuniambia mimi hapa sina hela. Nikakubali mimi hapa sina hela, nikakupa buku, ukasema hela ndogo. Umeniambia unataka gari, nikakwambia gari sina, nimekutangulizia funguo nitakuletea honi na pancha ukakataa. Mara ya tatu ukasema mimi mwanaume suruali, nikasema sawa. Nikaenda kununua dela. Ni mtoto watu nimenunua dela, nimevaa dela niwe mwanaume dela, bado kanikataa. Sasa kwa taarifa yako nikwambie na mimi leo sitaki. Nitajua nataka uniwe na ukimwi. Mimi sitaki kufa na ukimwi. Niache hivyo hivyo. Sambo na ukimwi. Nafikiri mimi sijui, mimi najua hata shuleni nimefundishwa kuna HIV ukimwi. Mtu ukiwa na ukimwi unatengwa, mimi sitaki kutengwa kwa taarifa yako. Niache hivi hivi. Ah. Sawa. Lazima hivyo hivyo. Mimi sikutaki, niache, sitaki kufa na ukimwi. Bwana, mimi nataka niwe na wewe milele. Nataka tuwe na watoto wengi. Nataka tuishi wote kaburini. Nini? Uishi na nani kaburini? Mi uende na mi kaburini? Mi sitaki kuwa na wewe milele. Najua unataka kunipa vipele. Kaburini nenda mwenyewe. Nimekwambia kwa taarifa yako. Nafikiri mimi nataka kufa. Mbona unanyanyuka, unaenda wapi sasa? Naenda wapi vipi? Nafikiri mimi nataka kufa. Mbona unaondoka? Penda.